ulivyokuwa unamwambia. Kitu umesikia nini? Wewe sema, wewe ulikuwa wapi? Na kati mimi nimezunguka huko nimekosa mtu, hamna mtu yote. Nani? Nani kamwambia? Jiangalie. Oh, when he hands up, look at you. Yeah. Up down. Up down. Yeah. Wewe baba. Darasani. Afu naenda kumwambia mada. Yaani yote naenda kumweleza. Wewe unasikia? Madam acha. Madam atakusaidia. Wewe utasikia. Kwani unataka nini? Yaani unataka nini? Tabia zako mbaya. Yaani tumechoshwa na tabia yako. Madam, unapoteza muda madam. Sio muda ile sio kitu. Tabia mbaya. Ila kwenda mkule. Hizo ndiko mazungumzo. Na naenda. Unafikiri naacha? Time is money. Acha kufanya mambo mengine kwa kufanya kazi. Hizo ndio zenye sasa. I'm going to go to the hospital. Sasa haya maisha yameshaanza kwa magumu. Huko nikienda na msaa. Huko nikirudi na msaa. Haya mama mwenyewe nikimwambia tumuze mtoto aleta shida. Yaani ndo hii ni shopo kwa tita cha pombe. Na hii matumizi naenda kunywa pombe. Yaani hapa sasa cha msingi ni kumkwepa kwepa tule cha pombe. Akija hivi mimi naenda hivi tita cha pombe. Nimeisha bali yake sina msala naye. Naweza kunywa pombe. Mtoto afiki. Mtoto, sibuye nikwambie. Mtoto kufika atafika, lakini ile hela ilipi? Hailipi nini? Nataka hela kubwa. Shilingi ngapi sasa? Hela kubwa kwani unje? Mtoto yenyewe ana sura gani ya kumlipia hela kubwa ule? Mtoto ni mrembo kama mlima Gitonge. Anavutia kama Fanta Fruto. Hapa nataka kusema nini? Acha mamboko. Au umetoka, wewe umepitia wapi? So, umepitia kwa kule kibandani wewe. Kama kawaida lakini sasa hela ndefu 850 ni hela ndefu. 850? Eh, ukiongezea tu mambo ni shona na kuletea. Wewe fanya 850. 850. Eh, kwa sababu ile hela ipi? Hainipi. Mtoto yeye anavutia vile. Anavutia. Yaani ukimweka ndani sasa umeweka viungo vyote ndani. Basi twende. Ah, kweli? 850. Unaongezea? Sina. Twende dukani sana hapa. Sina chenchi. Twende pale kwa mangi. Mtoto. Yule baba yenyewe mkali, mama mkali, sikia mtoaje, mtoaje pale. Yaani tukisema nikamchukua yule mama ataanza kuleta bwele nyingi na mimi sipendagi kelele na watu. Nikonya gongo wangu nikirizika niende kulala. Asija kaletea mambo yake nitazidi kumfelisi mpaka mwisho. Nini yani nikinywa pombe kicho kinavurugika. Hii inakuwa na mwanzo ule mtoto. Ah. Tafaje niache hii. Hichi kitu bora kinaniasi. Mimi si nitafungwa. Eh, saidie niache.
Njoo hapa. Blaza, blaza, nini shida blaza? Kila siku unasumbua mtoto unletei unaendelea. Blaza, subiria mbona? Chapome mbona? Baba mkwe wako hivyo unanikosea heshima. Unamshika baba mkwe hivyo. Unakosea heshima kiasi gani? Mimi lakini nipeleke kwa mtoto. Kupo nataka mtoto, anacha kumshika Mitanganyika jia kinanga kisu kwa Luanda. Sirudia. Unashua mtoto. Usimshike ba mkwe hivu hata siku moja. Unataka mtoto. Tuende ni kakopatia. Tuende. Mpata mtoto siwaze. Leo lazima mpate mtoto Sabiria hapa, sabiria hapa. Hapa. Unaona? Unaenda wapi kwanza? Maana wewe ni mrushi. Yes, wewe sio mrushi. Unaona nyumba ile? Ile unaiona? Unaiona? Ile? Eh, nimeiona. Ile pale sando kwao. Kwa hiyo, wao siwaze. Sabiria hapa, hapa naenda kumchukua. Haya, siwaze, siwaze. Baba mtu mama ya, kama nipo kwa mtu. Baba amesha ondoka, anituwache. Hatuna mzazi pale nyumbani. Mama ndio mwenye anaenda. Anamwani? Hatujajua bado lakini ataenda kumpeleka hospitali kwa mtu. Asante. Baadaye. Shida nini? Mama anaenda. Alikuwa anahitaji hela. Nini? Anahitaji hela tumpelekee. Mimi nikajua hata anakuja kuongea kitu cha maana hapa. Kumbe anakuja kusema mama yako anaumwa. Kwa hiyo kama anaumwa. Sasa ndio kusaidia. Usaidie hela. Hapo ulisikia ni benki? Apotea. Potea raka. Ah, umeona tu nimenunua gari, nimekuwa tajiri. Wanaanza kuja kuomba hela hapa. Kwa nini siku zote wasije kuja kuomba hela hapa? Watoto wangu. Shida moja. Ndio, shida gani? Mimi nimekuja kulalamika.